Baba yetu askofu, asante, tumeshukuru sana. Kwanza baba askofu, naomba msamaha kwa niaba ya viongozi. Wamechemuka sana kanisani. Na hakuna vita. Relax, hakuna shida. It's okay. Tulikuja kuomba Mwenyezi Mungu na kushuhudia ufunguzi wa hii kanisa ya kipekee. I want to tell the Christians of this great church that this is a beautiful church. And you have done very well. Mimi nimetembea hii Kenya kwa makanisa. Lakini nikiangalia hapa, from the design, hewa ya kanisa, mwangaza, finishes, mumefanyia Mwenyezi Mungu kazi ya maana sana. Pongezi. Vika ametuambia pale ile pesa mumetumia, hata bila hata kuita sisi kuja kuchanga, nataka kusema pongezi. Mumefanya kazi nzuri sana ya Bwana na kuweka mali yenu hapa. And you have done the right thing. Na kujegea Mungu nyumba nzuri kama hii ni tendo la maana sana. Na wale wa Kristo wote mumejitolea na uongozi wenu, mimi nataka niseme pongezi. So we are happy, Bishop wetu. Once more, tulikuwa na wewe juzi kule pande ya Roysambu. Na Archbishop wetu, tuko hapa leo. And we are also looking forward to come to your retirement ceremony pale St. Stephen. Tutakuwa pamoja. And Bishop, as you prepare for retirement, I want to encourage you. What you are doing is the right thing. Ile makanisa yote iko tayari kabla hujaenda nyumbani, wacha umefungua. So that is part of your legacy for the work that you have done for the Nairobi Diocese. So sisi hatukuwa na maneno mengi, tulikuja tu kuona kanisa, tuombe pamoja, na mkitupa ruhusa siku ile tuko Nairobi, hata bila bishop, siku ile tu iko ibada ya kawaida, tupitie hapa tuombe Mwenyezi Mungu. Umetupatia ruhusa? Eh? Toko kagira haha. Na tumefurahi sana. Nyimbo niko nzuri. Sherehe imekuwa nzuri sana. Karibu wanasiasa waharibu kidogo, lakini it's okay. Tumeshukuru sana. Askofu wetu Ruben kutoka Malindi, umesema mambo manne ya maana sana. And I think umetugusa sana kama viongozi. Ya kwanza, umetuambia vizuri sana. Tusikize kila mtu, hata yule yako chini. Ako na kitu tu anaweza sema. Hata akiwa mnyonge. Hata akiwa hana jicho moja. Hata kama mguu yake ilivunjika. Bora tu ako na masikio mbili na ako na akili katikati ya masikio. Kuna kitu anaweza sema, umsikize. Mimi naambia viongozi, sikizeni ground. Wanasema ati mimi nawatisha. Na mimi nikuambia tu kweli, kwa sababu mimi ni mzee na ni kiongozi. Nakuambia hawa, msiposikiza ground, mtakosana na wenye kuandika nyinyi kazi na watamfukuza. Hiyo ni kuambia ukweli ama ni kuwatisha? Tuambia. Bishop mwenyewe amesema hapa, good leadership is listening to the people. Listen to them, because hao ndio unaongoza. Na ni muhimu ujue vile wanataka kuongozwa na uwasikize vile wanaona. Na watu si wadawazimu. Watu ni watu. And therefore I want to encourage leaders in the country. Please listen to the people. Bishop umesema mzuri, mimi nasemanga ukweli, and many people have a problem with me. Because for a long time watu wengi wa serikali wamezoea kudanganya wananchi. Sasa watu wengi tuko nao kwa serikali hawajazoea hii maneno ya ukweli. Wanazoea maneno ya uongo. Sasa mimi nikiongea ukweli wanasema mimi naongea mbaya. Mimi, Mungu anisaidie niendelee kuongea ukweli. Kwa sababu ukweli ndio wa kudumu. Tena watu wa Kenya wamerevuka sana.
you can no longer cheat the people of Kenya. People of Kenya are very intelligent. They know everything. Hii mtandao imechanua watu zaidi. Wanaelewa kila kitu. So the time for cheating Kenyans is over. So mimi nimealign with the people of Kenya. Mimi nasemanga ukweli mtupu. Kama unipendi kwa sababu ya hiyo, there is nothing I can do. Unisamehe. Because ukweli ni kitu ya maana sana. Na iko kwa Biblia. So tuendelee kusema ukweli. Na tuendelee kusikiza watu. Bishop umesema ya kwamba tukubali makosa na kuomba msamaha. Hakuna mtu malaika. We are all human beings with the weaknesses that goes with the human beings. If we make mistakes along the way and you realize you have made a mistake, you admit you have made a mistake, ask for forgiveness, correct that mistake and you become a better person. You cannot insist on doing a wrong thing so that uonekane wewe ni shujaa sana. Wewe ukiona pahali umefanya makosa, unakubali. Sisi, to the run up to the last general election, we made many mistakes. Tukaingilia wengine, tukatusi wengine, tukakemea wengine, tukakosea wengine heshima. Baadaye kuketi chini, tukaona tulifanya makosa. Mimi mwenyewe nikasema tusamehe. And we admit where we have made mistakes. And we ask for forgiveness. And if you don't ask for forgiveness, utabeba mzigo mkubwa sana. And once you ask for forgiveness, your heart becomes lighter. And you are able to digest other things and be able to move on. Pia umesema about servant leadership. Sisi tukue ni watumishi. Tusikue sisi ni bosses ya kukemea raia. Hawa na inji hawa diyo walituchagua. These are our bosses. Hawa diyo wadosu wetu. Lazima tuwasikise na tuwafanyie kazi. Sio kuwapigia kifua, kuwatisha, kuwakemea, kuwafanya waonekane hao ni wadogo, kufanya hao waonekane kama hakuna kitu wanajua. Let us be humble. And Bishop, your sermon was spot on. It has really touched me. Let us be humble. Let us exercise humility in leadership. Let us listen to people with empathy. Let us tunyenyekee wananchi. Kwa sababu hao ndio wametuajiri kazi. Pia umesema we empower others. Tupatie kila mtu nafasi. We allow people to be. Let everybody be. Mtu akiwa na kipawa fulani, mpatie nafasi aelekee mbele. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana, sana sana sana. Mheshimiwa mtumishi, umeongea mambo ya hizi barabara, umesikia tayari tumetangaza ya kura. So itaanza. Simita kuja hapa tuangalie vile naendelea. So mambo yako si mbaya. Huyu mdus anaitwa Meja Dong apati sisi amani, anatuhangaisha sana. Mambo pia ya shule, kuna zile pesa tumeweka pia tunafuatilia na yeye. Mambo ya pombe haramu tunaendelea kupigana naye. Because watoto wetu karibu wakwishe. Vijana wetu walikuwa nalala kwa mitaro, wamesahau familia, wamesahau watoto, lakini hii vita tunaendelea. And I want to ask our officers hapa Nairobi and our security officers to continue with the good job they are doing. Ndio hii kazi yetu ikue sawa sawa. Mambo ya TVET, Meja Dong, tutasaidiana. I know we came with the president, we gave some undertaking. Tutafuatilia. Hii mambo ni kufuatilia because it's important that we do so. So mimi sitaki niseme kuzidisha hapo. I just want to say this is our country. Tuendelee kumwombea rais wetu apate hekima, apate ujasiri ya kutuongoza. Tuendelee kuombea viongozi wetu wapate ujasiri, wapate hekima ya kutuongoza. And I would like to ask our security officers from the DCI, please don't take us back to where we came from. The use of the criminal justice system to manage politics made the fourth administration very unpopular. It doesn't make sense to harass Gakuya and Meja Dong for no reason because of politics. Arresting them,
conflicting their phones, intimidating them. Those things imepitwa na wakati. I want to ask our investigative agencies to be professional and to deal with crime in accordance with the law. And all our officers should have four sets of laws to guide them. First and foremost, the Kenya Constitution. Number two, the Penal Code, Cap 6-3. Number three, the Criminal Procedure Code, CPC, Cap 75. And the Evidence Act, Cap 80. If you use those four laws, you remain very professional. Officers were misused in the fourth administration to harass everybody. And by the way, for those who are harassing those two members of parliament, harassment of elected leaders is counterproductive. It makes them very popular. So wewe ukifikiria unawaangaisha, kuwashikashika kila Friday, kuwasukuma, kuwaangaisha, you make them very popular. Huyu Major Dog, kutoa yeye hapa Ibaka Central, sinikibarua? Sinikibarua? Yes, don't harass elected leaders. Don't be misused to engage in politics. Just do your work. We have enough problems, ya crime, katika jiji la Nairobi, and also in the country. Deal with the criminals who have committed the crimes against the people of Kenya. Leave elected leaders alone to do their politics. And that is the way it should be. Hivyo mimi nikimalizia ndimushokerie gatho ne guthura njambe ne ogitwo mwanake ogitwo Major Dong uyu eh mutogori uyu kuma ni haria jikarite na ni joyo kaundu ni aramenya uri areka ni anyitirura mahoya na ni ekaga wega anasimama na haki ya wale watu ya Embakasi Central na uendelee Major Dong. These are the people who elected you. What I think, what everybody else thinks is not important. The most important people, what they think are these people. How do you wadosi yako? Sisi tunasaidiana kazi. I'm not your boss. Wadosi yako yuko hapa. How do you watu wamekuachiri kazi? Hawa wakisema uendele, unaendelea. Wakisema uende nyumbani, unaenda nyumbani. So don't bother about me. Mimi tu utafuta urafiki na mimi. Lakini watu ya kuchunga na kufurahisha na kushughulikia mambo yao ni hawa watu ya Embakasi Central. Huyu mzee anaitwa Kakuya huyu. Tunamtegemea sana hapa Nairobi kwa kupigania haki za watu ya Nairobi. Na mudhuri huyu anyitererwo. Na wewe bwana Kakuya endelea kusimama na haki ya watu ya Nairobi. Usiogope. Vile bishop ameniambia nisiogope, hata wewe usiogope. Simama na haki za watu ya Nairobi. Ukiona wanafinywa, useme wanafinywa na useme hapana. Ukiona hii haiendi vizuri, useme haiendi vizuri na uchunge mali yao. Ukifanya lakini hawa ndio wenye kusema. Hawa ndio wenye kusema. So that all the time you align yourself with the people. Kusema vile maneno itakaa. So nikimalizia, Bishop, niseme pole, you lost your brother. We want to say pole, tunakutakia mema, tunakuombea Mungu akupatie nguvu na familia yenu, ukiendelea kumipangilio ya kupumzisha yeye. So mimi niseme tumefurahi sana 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 sana. Sana sana. And we look forward to come again and again and again. Vika ametuambia kuna kazi hamujamaliza ya kuweka kabro, ya kuweka nini, kazi mingi. Na tumekubalia na vile tutasaidiana. Hata mimi nitatia mkono yangu kidogo, sawa? So that we have agreed on how vile tutasaidiana. Kwa hivyo sisi tuko sawa, tunafurahia, tuendelee kusaidia wa Kenya, tuendelee kuunganisha wa Kenya wote wale wamekuja. And Bwana Nyutu, don't worry about the ones who have come. Those are Kenyans, they are our brothers and sisters, and we are working together. And there is no problem. Hakuna mtu naweza kutuambia tusonge. Tutasonga namna gani na jumla yetu? Sisi tumeketi. Tumeketi. Sasa wewe ukikuta kiti hakuna mtu ukalie. Lakini ile mtu amekalia hakuna mtu anaweza amuka.
Ama mnafikiria mimi naweza amuka kwa kiti yangu? No jokere. Wewe waingira nyumba ri mundu ikagira gitikira gitariki. Kadi go guthiaga. No kiria muthuri aikarire ri, nige ikaragirwo. Mundu ari ogiteine giake, president die giteine giake, ni ndi giakwa, musari ari giake. Iria mangi ona kou thine itari jikarire mundu aikare. Aikarire. No gikora indo ciothe ni njikarire iti to ukirugame iti to ukirugame no ngikinoga ni kurugama iti to ukiume uthie so akuna vezo no problem sisi tuko sawa we are okay and we are fine na Mungu anatusaidia na tunaendelea so I want to assure the leaders there is no problem at all hii Kenya ni yetu wale wamekuja ni wa Kenya tutasaidiana na hawa bora tuweke mambo ya Kenya mbele kwa sababu hiyo ndio mambo muhimu lakini mostly important sisi sote tuendelee kusikiza wapi tuendelee kusikiza wapi hapo ndio tunakuanga and there you never go wrong you never go wrong MCAs endeleeni kusikiza ground align yourself with your people all the time so that you are always on the right footing with the people and once you do that the way askofu ametuhubiria utakuwa kiongozi bora. Kwa hivyo mimi nimefurahi sana. Nimekugeithania moinoka. Nimekugeithania. Ni daino kage ithanie. Ngeithie nyina gacagua. Nimuri ukagucera. Mugokari. Eh? Asanteni sana. Mungu awabariki.